vou Sucuti, vou Johanga, vou Kweli, vou Tekeleza, vou Tinawa, minha Upale, a Upale, se fica aí, se mulherou, aí não vou lá no, e caurás minha Juhe, a Diabone, a Nisse, a Timalaé, e a Furahaya, que mina aí. Agora eu vou amassar, minha Fogulia, e brincar onde a gente vai tomar, e a gente vai ter que eles dizem, não vou, não foi uma falha, والسلام عليكم.
Thank you.
Lazima mwenye nzeto wa mani yuwe hebo tu. Kwa hivyo hanza,
سازي لا هولا تازي لا هولا تشا غراهونو غراهونو Aukaya,
ikamu mwanzake mwawa wanduwa mnajinibu wapi ule suke mnawahe yako mbukaransu sisakusiju oke makananeka kwa mneje yote manata wa mwazani ikawo hafungwa hafungwa hame na sewa yetu darjazo tipi ya shahaba leo yemu mwawa kana kwa mneje ni mwoni mpaka kwa haki mpaka udunu mwawe mpaka rije na usawa na maisha kora kuharwe inaudako yende mana raba ukaya inu shuhuli shati jimashu baishi buka mawabania shati daraja ya abdo wabdu hasan karna umaka mandela waluwa kipesheni shati wabaha inga na nese tinde zani kazija ikawu doza dume kazija zaswa nikwe kazija kurno msuchi watu kufu wasikuwa leo likuru mishi wa wanu hei namna hiyo aukaya abdallaha tungua ukaya kawana zani za shabani hei nanongozo tipia reza nini reza dunia ganzo prazi kwa nirani shabani yone mane kao abdallaha atungua ukaya katu linda nongotizo zije kea tuhame wendo kudeleho aukaya na kwa ukaya majamongo wazaba moho luhatu zika wala kwa huti ya huti haje limonu yoto mwazo litikuneza hasara mezara na umike uhumneko sha ekangyo mutafuto ya musa nazi Chaito shire ni hajasha nosha maanga. Mudari ni hamduwa laru. Uwanawe uwana kwa mwomba ae. Ya kuwa mwakuwe teko jineshe yo. Okamu mdaba huu hili. Nana mnanaroni kwe saazi haroso. Yone mnanabalo hapa wabu hasani. Yaone soka katu lina. Wajemduwa laru. Kea jupe. Shaha kautuha. Ili ya doktinise kwa naya hale. Ili ya doktaya hanwe mababwe pia. Rea mila, rea kisiasa, ilia wani edawla, ilia wani edawla ya haki. Nishamu. Iyo nilemane kao, ukama na tenini, roko kange lazimu uifanye, ambu wakakulo shababi, nane kato wa kutunduhazi, weo kutumilipa hazi ni kao wakotifanya, ulo shababini, ni mafuti wa jomu sami, ni mafuti wa jomu sami. Kikeyamu, tebetitukufu wa manadini. Ampikiga luchacho mikabili sha kama rogombili za tuhusu kikini leo lukama mruyo somoso ni mwema kundi mru somoso ni mwema kundi ya jwa lekeziwa ili leto kakundi wa ni wakati wa sa hamara ya mili lukaya leheza kasaja mwini hede nge kosi kwa leo kaji shishi yao Karnando uruma mru ya chijoka kende hau hasanani. Wadukuku mchijosha ngaya mru ambaye balu leo ene urugu zao ene wini. Haa. Wanani somao chonime mafundi ni joko kama mfundi mao. Nani wadukuku wa kikroke kari mewaga mdo urekeza nani kazi ya zati sama hangangoli sani. Kristala ni habanu po waswa Wahendola ya mtukufu raisi wa edema haki wanaamba wa bazani. Ya zawa hama kabila ya zidiziwa ni kabila ya mkabeja. Nana ni kabila ya ukuini. Hawatina na binti la urusi mtukufu. Ya zani hana haruma mara hawa hili na mijimi ni dapaut ukaha za ilana mwezi hamu hamu mchi wa singani haza ilana wajawu uhamu mchi mtukufa tsujini mchi mtukumishwa hanyu uhamu ya kabila ya wanyenji mtukufu binti la harusi
hazaba uhamwa umjitukufu wa shingani harma ekabila enya bainamasi harma kabila ya shingani mwekwete kabila tuku za shingani ya bao kabila enya masi upande wa mnetahani upande wa mbabae hazaba uhamwe kabila ya wanyanchi mongoli mweze kabila ku zuharuma inga zijano mjatuji matukuku ya wabiti la rusi akendeloni wabaye na wababa na wajumba na wanama daoni ikawo kalijuku sana kukula jiwa hao bibunguze babi beshe kamtuwa baowe jisha ato bunguza babi ili honde lejewe no wakati nizenuwe kao zija wakmenga zija mwazi na tizo tipia proje mimi liye wana hapta mwazi wabaye kao wapta kini ya binti la rusi kundi hama ni wambali ikao ule mbae wadana na saba ya zayambaba hale Othman Muhammad mali mchangama na ama na mchangama na topiko mchangama na ama na poleha mbaba wale mtuku kwa hatu Muhammad Ahmed alibana hali iluma mchangama na Abdul Karim omjini singani nana Athman Abdallah waja omjini singani nana Alhaji Muhammad Swadi amani omjini singani waja Alhaji Luddin Muhammad waja omjini singani kwa baba watu kufu ikawa ono wa shangiria binti la harusi mtukufu Athman Hamadi ikao uharumale dago nano hamu mtasuki ni simu mjua heni simu ya koloneli huo ni mbaba wa damna na saba wa binti la harusi wajau mtukufu waziri Ahmed Said Selim Said Selim Ahmed Basi Selim Waziri Ahmed Basi Selim huo emana she Othman Hamadi Muhammad Abdul Indidi Said Ahmed Said Muhammad Taibu Said Bana Mureha Swali Hadi Bana Alhaji Polimlana Mutasa itaka Elhad Muhammad Ali Hadu Mahaji Wahamadi Igao Uo Wajau Uo Manawafu Nihamadi Manashe Wambaba Wabindi Mamba Alima Jumamana Ama Lama Islam Edismu ya dosar Admer Bakar Besurban Umjini Singani Dr. Ahmed Ali Sefu Umjini Singani Komiser Tajir Umjini Singani Muhammad Abdul Afur Umjini Jumadaha Said Othman Umjini Musimo Mbae Muhammad Said Ayastifel Ahmada Madi Ahmada Watabi Masime chikao Kwa singita ino na ino Dr. Mahmoud Shaki Direktor de l'aéroport Monsieur Mahmoud Shaki Shakira Rajab Abdallah Bamba
ama dahamindu zibadani kalatiha wangumri elasad hakim umjini zibadani abduzwadi umjini mitanuri umjini fahari muhammed zibadani Mishkar Ibrahim Ishaka Manimu Omjini Minebedi Ikao Uo Emrumme Wahe Mana Manamche Wangaba Wabiti Marus Yazalwa Nituku Kuhadro Ashe Habila Mada Changam Muhammad Swadi Hizemi Muhammad Bayibu Prefesa Ijai Karihila Walaru Sintukuku Amara Yabili Alima Nimnemwa Halid Hali Mbulana Nuru Hali Mwabili Mbeshezi Sule Ateleman Mungini Singani Abdalamse Kwa Islam Mkuba Kwa Abudu Haji Rumbi عبد الرحمن آمدا وحبودو آمد مني علي رشاد محمد عبد البيتي وجبا إكاو لوزيكي يدونا إنو يوسف على بركة حسن سجاي ومجد سنغاني عبد الحميد محمد طاهر سنغان عبد الله احمد مجيني ومجد سنغاني احمد اسلام سنغاني موسى مهدي علي سنغان ابراهيم مهدي مرمانا ابراهيم مهدي مرمانا يوسف علي مرمانا الهاد ديريكتور الهاد سيد محمد سيد محمود الهاد سيد محمود عثمان حمادي اي اسمه يا علي فهادي محمد مؤمن يوسف مادي احمد ابو مادي احمد رجاب مبايي سوالي جعفر محمد موسى سليمان احمد سيلان احمد افان سيلان احمد افان ابراهيم اكماني منام وابيدي هاروسي امجيني مني وجاو جابو ابو بكر ادمير امجيني سيغاني أنا حسن عبد الله سعيد أمجيني سيغاني أنا زين الدين محمد أمجيني سيغاني وجاو نا عبد الله وحسن أمزي أمجيني سيغاني يا أبو أتوكوكو إلي وقتي لبزر الجبري كاكو بارا إبنونا شيخ الراتبين Walima kwa tujini gazume kumbuka Omisa Uwasu wa wawuwa tujini Siyamba majuna jana na mengumitanu na chukoli Shaini mwori kwa hene wana armenga zija Ukasi karibini sawa Armenga zija Yao majuni ya majana mararu ya bensengi Na mpule za zireali firichana Shama shamu za tewami biharusi ya firichana na mengumitanu Ikao shamuji ya zume kumiranda Bena keso ya zume kumiranda Mzraya wa baraka ya zume kumiranda
Kabo la wananchi na baraka ikao la jumara ile tunatoka nasi reajustment. Mafuma baraka reajustment. Msira juma tujini vya tukume. Msira juma wasingali vya tukume. Msira juma watu wajuhu ya majini vya tukume. Baya kadami vya tukume. Majamu ngombe vya tukume. Lemba ya baraka iliko toni za wana vya tukume. Skutu ngombe vya tukume. Atomi kutu ya juzili hazi yoda nijuha mwami ya juzili hazi yomra wa mahani ya juzila msiri wani mpisi ya juzili kaono msiri wa mbaba wa bibi ya rusi msiri wa jufujuri ya juzili msiri wana malevu ya juzili Wagoba juu siwizidi. Watamwe ya siwizidi. Wegu juu ya siwizidi. Mazamo yo hajuwe jima. Ikao ilonele dahu na uwa nguwoti pia. Ya siwizine. Parashio na kundiminti ya siwizina. Parashio na kundiminti ya siwizini. مدرسة الأنصار يا جنزيني مدرسة أبا الحسن يا جنزيني زاوية كاميليا يا جنزيني يا شادلية يا جنزيني مساهاتي يا شيوي أتمن حمدي مرمو يا شيوي إبراهيم وعد وكالي يا شيوي Yabo iliho ilu shuhuliku shuhulipada amana amane elirate derazaba lazima wake mafura lazima wake mafura yao wamikao wajabanu ha miji rito hitukuruba itana mjini funguni ngome Igoni totale ema pesa. Baba nyama shidi. Moroni bilebe baba siri ya. Meni. Bitani uli. Usiwani Usiwani Tuatu ya majini Itimbuni ya mashini Shwani angwe yaku Sigani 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 Baba kama Soi Mohoro ya majini Mjikao doa mzaya mbaba wabanabu Jimachongo yangu Ya majini ya majini Sola Mbakama Jimachongo ya majini Afwani Itanze ni ya mwe ya mame Sola dimboni Ngazi Arme babao
chini. Sami. Bata ya chanaya. Bata ya chanaya. Sini baichu. Mbuni ya mwe babao. Mbuni ya mwe babao. Zahani de. Zahani de. Kurania sima. Soyo di. Usibo mji wa bibi kwa bana harusi mtumwa. Soyo. Shomonia mwashini. Sarakuni. Sarakuni. Shamlea mwibude. Shamlea mwibude. Zelea Bangao. Zelea Bangao. Kumbutibuni. Kumbutibuni. Zaju. Zaju. Bune Aju ya Bangao. Aju ya Mbaji. Songomani ya Mitanuni. Songomani ya Mitanuni. Kuhani ya Mwewashini. Hazamu Surul. Banama Jai Tandaya. Bileleni Tandaya. Zivandani ya Tandaya. Yabo hajimla imalikao dola imumia banu ikimlisa 5 million imapesa ikao vya ini ya banu yabo wama anarasul ila malahu muhi katuta asesamaha ikanga bukanimeka oli weheka mjadibia mru izo siwanza hangu jabo kardu ikazi jabo Waruda ni eka tijana ni waluwezi samini na kutegeza wa insha. E, kapo kujiliyo, waruwa odawo sujini baada solati lasi. Kupatiju, wa sujini waonanao baada solati lasi kupatiju. Karbise mwili. Karbise. Ha, omu fanyo. Awe ni akahanzeshe na sababu za hapa ndani.
Yeah.
Bangalizia wa Allah shaikwa mtu halije he maana ya
bahemzalendo bahemezi esama najama nguo ngeni umwana walohamadale kakendo lejimana chawa katilongo unu ekinyume owana wahemzinu wozi pia zengubunga zidi hao na haneze nazi zengubunga zidi hao na haneze nazi ngena wakatizo muna kukwisoni haloto izingiza esama katikao na ziwa ndala ni mapetu mwagiha na tumwa kunda shudira chiba awi imkini hashaze mkubwa unju hazo zidiha na weka mkubwa diha na waka maneli mwa shangazi sabu kari zoto uwe wangu shimba mzimo mkime mishu nge haizo na lima rije nimshukulie ni mwana hatu Abdallah Mahabdu Hassan alia saka heze kwa nasa haahe neze juhudi za haahe wana atekewa shuni kwa katika mwogo shambilizi Abdallah wangwe mungu nzima mungu nzima uwo wuna mungu zinjo na daraja zinji Abdallah hendo wanisa mneja kwa hema kume na mine yota ucheu wa shuni kelo ulo mungozi wa hushabaki wa henzi inu uzendo julu kwa Abdala Abdala uzendo julu Abdalozi yebiro, Abdaloza lemono, eli waguna tabango ono sikasani, gawebina hamu na mzema mandisa kwa mga rononza ya, kete hunde kwa mwopi, shangasani, kari Abdalozi zutu. Na wakati mizeza Abdawa, abanga munga mshioni, nima duamana wa kenziri, haswa wa opozisyo. Kwa glotu jina mwadiso, mwanama, mwazaliwa kumibari. Ekanga sita naya nje fahami wa Sibrahi nje nje Jawakari wa Ahmad Arsaini awane mabwa manahenda japia kwa adamu uso maliwana kwa Ahmad Muhammad kwa baruwani kwa mkubwa kwa Sibu Muhammad Mshakamu ateke hote ni mabwa mana mnoganu kwa hezi rilemewa si wangazija rilemewa wa komodi lemewa ezembo zembo zedata zala shushabani ndeke tunguku huma kumafikia mahali hompula loshe wahani homzima we mwana nyumu abogu umiza kumza wanupia wa kete hete mwamuwa msifana uwa tutuwa ngeju wa wama limonde mkera ya kano kutimono mwenani mtaesama babisha na koka wawele kisodo vile mbati Gerani muo kera na nyanyo lokala Nika wanwala waka hamba kwe Nika waka hamba nabu Siwa kwa mwoy Gali mneja woni Rimande mungaya Na mge mwonzima Na mge kofia nzima Na mge kapa nzima Bando mjoga uni Sino weki watabiao Walua hamenzima salamu aliku Maliko wansujini zimeumira Baraza na mji zimeumiza Shama, shamda zabwa na harusi zimeumina Mlaa zimeumine Daho zimishiri Msirajuma riazi ukume Msirajuma moholo zikume Msiri wa mna marefu zivisana Hazi ya kadani zivijana Hazi ya hetere Zime kumila zahabu Diaspora Yoshfahali ya nile mabi Zilikume Shire ushaenga zija Yerisho zahabu
atora 50 minutes hapa sasa. Ah, shida ushaanza zija kwa hiyo shamba. Shida yao shambani. Shida yao shambani. Shida yao shambani. Shida yao Shida yao shopilizo. Ah!